zamu ya wakuu wa vikundi mbalimbali kuweza kuchukua nafasi zao ndani ya gwaride hii pamoja na parade adjutant. Na baada ya kupokea ama kuchukua sukani kutoka kwake parade adjutant, anaondoka kwa kasi zaidi kulingana na muda aliyoweza kupewa, akitoka nje ya gwaride hii kujiunga na wakuu wa vikundi mbalimbali kabla ya kurudi tena na kuchukua nafasi zao mbele ya vikundi vyao.